Okay, vile mnajua ni Ghetto President Gaucho. Iko yale nataka kuongea na mandugu zangu wa GenZ ambayo wamekuwa wiki mwezi moja wakipigania inchi kuwe mzuri ambayo mimi na support kama Ghetto President. Lakini mandugu zangu tusemeni ukweli. Hatufai kudanganyana. Hii story ilikuwa ni finance bill. Watu wote wakaparticipate na Kenyans wakafurahi. Mukakuja tena kutoka kwa finance bill mukakuja ministers. President akasikiza nyinyi na akasema wacha ni drop ministers. Akachagua wengine. Aya akakuja tena mukasema ya kwamba sasa mnataka asugulikie wale wa hospitali, wale walikufa nini, akakubali. Hasa mimi nashindwa hii story ambayo sasa mmetoka nayo tena ya 88. Ni nini kama siti watu wengine wako nyuma ya hii kitu? Sahi ni Ruto must go. Mnataka Ruto must go na mnaongea kwa kizungu kingine inaitwa accountability. Hasa mimi nauliza nyinyi GenZ. Hii kizungu ya accountability imeingia juzi Ruto akikuwa president. Ndio kizungu ya accountability imeingia. Wakati ya Kibaki accountability iko kwa. Wakati Uhuru accountability iko kwa. Wakati ya hiyo wakati wote iko iko kwa. Bwana. The moment mnafanya nini tunaanza ku realize ya kwamba iko kitu ambayo iko watu ambao wako nyuma ya hii kitu. Na mimi nataka kusema bila kuogopa ya kwamba naambia youth wakina Boniface Mwangi ni watu natumwa na kina Martha Karua. Anifa ni mtu kutoka Mount Kenya huko. Ni kuvaa tu buibui. Juzi nimeona wakirelax mahali wanakula vizuri. Sasa zile wameacha ule kijana mjaluo ule ako na kizungu mingi. Kasamuila anazunguka kwa jua na suti. Hao walikuwa wametulia huko mali nani amejenga huko. Unaona? So mimi nataka kusema ya kwamba my friend wakati Uhuru aliongoza pia vibaya. Kwani hiyo wakati amuko mwambie Uhuru accountability na hiyo wakati ndio wakina Anwa Iguru walikuwa nabeba pesa na gunia na watu wa saloon. Hiyo wakati accountability mpaka natoka hapa mnaenda kumchagua kama Kirinyaga governor. Unaona? Hiyo wakati accountability kukua. Mambo ya corruption ya Kenya ilianza na kina Kenyatta, wakaanza na mambo ya shamba. Wakakuja Kibaki, kijana msichana wake ndiye alikuwa analeta aturu magari na turuka sagari ni Kenya. Kwa nini wakati amuko leta maandamano? Kwa nini tunasikia tu wakati wa Moi ndio shida ilikuwa akajaribu kupinduliwa? Sasa hii wakati wa Ruto pia ndio umekuja na kizungu mingi ya accountability, mnataka kujua vile government inafanya. My friend, we are not fools. Juzi hapa president ameleta ministers, nimesikia wengine wakilia ya kwamba eti sisi Raila amechukua ministers juu ine ndio neutralize mambo ya maandamano. Mimi nauliza nyinyi wakina Boniface Mwangi, jamani, Ruto alipeana 6 kwanza kulingana na governor wa Nyeri alikuwa anataka 8 ministers kutoka Mount Kenya. Ruto akapeana 6 ministers, powerful ministers kutoka Mount Kenya. Kwa nini mko ongea kwamba Turkana pia wanahitaji ministers, Kisi wanataka ministers, zile tribe ndogo ndogo wakina Wakuria wanataka ministers? Boss, hii Kenya musipime watu wakili na watu wawezi kuwa wajinga, kila siku tuwezi kuwa wajinga. Na mimi nataka kusema ya kwamba sisi tumepata na sisi tuta make sure tume defend hiyo serikali. Na mimi nasema ya kwamba tuta defend kwa sababu William Ruto pia alitusaidia in 2007, watu wetu wasisahau hiyo. 2007 Ruto alienda hai kwa sababu ya vita ambayo walipigana ku defend ile Odinga election yake ya 2007. Tusisahau hiyo. So ni wakati lazima turudishie Ruto mkono. Uhuru hapa tulimsupport. Tulidefend Uhuru. Akanona mpaka masikio, akanona mpaka mapua. Hakutupea hata minister moja, hakutupea hata CS moja. Unaona? Sisi sasa Ruto naye ametupea, tuko na interior cabinet Raymond Omolo. Tuko sasa na ministers tatu wa kinambadi finance ambao sisi tujaipata Kenya hii. Tuko na Attorney General. Alafu mnatuambia hapa eti sisi hiyo kitu eti tuache eti kwa nini eti Raila Odinga amenini? Na nyinyi pia mko na 6 cabinets. Eti mnatuambia kwamba eti Raila Odinga amekuwa eti Raila Odinga anaribu legacy yake. Legacy inachukuliwa kwenyu. Legacy hiyo jina mzuri inachukuliwa kwenyu. Jina mzuri natakikana siku Yesu Kristo atarudi. Kwani nyinyi ndio mmeishi na jina mbaya? Nyinyi sasa hivi mnalia kwamba Ruto afanye accountability. Central hakuna barabara mbaya. Sasa zile huko Turkana mpaka kwa kina Ruto bado iko ile zingine mbaya. My friend, mimi nasema na nasema kutoka Western, Nyanza, Kisii, watu wa coast na nini. Iko watu kutoka Mount Kenya hapa wanaona hii Kenya ni yao. Lazima tu defend serikali ya Ruto. Na mimi nasema ili tupate president, Waluya ili mpate president, huu Ruto naweza fanya tupate president.
ili wajaluo mpate president ni huyu William Ruto. Ndiye anazafanya tupate president. Ili watu wa coast wapate hata deputy president ni huyu William Ruto. Ili wakisi wapate president ama wapate place poa government ni huyu William Ruto. Mimi naomba wa Kenya lazima to defend serikali. Agency kama uko serious. Gashago akienda kwa kanisa wampigi kelele. Ruto akienda kanisa anapigiwa kelele. Kwani Gashago anadelikuwa anasema Kenya ni Kenya ya shares, kwani imekuwa nini? Muliambia Ruto ni yake 10, Uhuru 10. Amebaki bado na miaka 8. So hiyo mambo tunatuambia tuta make sure ya kwamba kama Odinga hata simama president, tuta make sure Ruto amemaliza 10 yake through kitni arndekni. Na mimi nataka kusema hivi, enough is enough. Vijana musikubali kutumika kwa maandamano ya watu fulani ndio wanafaidika. Hii Kenya hii watu wameribu hii Kenya na watu wasidanganyane ni akina Mata Karua. Juzi Mata Karua amesema walikula kiapo. Eti mtu mwingine azikuwa president. Sisi pia tunataka Ruto na Raila Odinga mtukule kiapo. Tusipigie mtu mwingine kura na pia tutakubali mtu mwingine akuwe president. Si alisema juzi kwa TV akitoa macho yake kubwa kubwa eti walikulishwa kiapo na Kenyatta. Sisi pia tunataka tukulishwe kiapo. Kwa sababu hiyo ni ujinga imekuwa hii. Hii Kenya kila kitu ni yao. Ukienda kwa mambo ya ukora ni yao, biashara ni yao, uwazimu ni yao, mapasta ni yao, wakora wale wanavuta bangi zaidi ni yao, walevi zaidi ni yao. Kwani yao wataki kugawia watu wengine vitu zingine? My friend, mimi nasema Ruto alisimama na sisi 2007, ni wakati lazima wa Kenya tusimame na William Ruto. Na Ruto pia wewe pia lazima ukue president. Uwezi kila siku mtu na kuthreaten itanafanya na NGO. Unaona, enough is enough, lazima tusimame na serikali na tutasimama nayo na tutasimama nayo kwa sababu tumepata, tutalinda na mawe na kila kitu. Asante na Mungu awabariki. Umeshakata? Shaka.